Tumekwenda kuharibu mazingira. Tunaharibu mazingira yetu ya asili kwa hasara yetu wenyewe. Inasikitisha. Kwa hiyo tunapoharibu vyanzo vya maji, tunaharibu maisha yetu wenyewe. Tumekwenda kuvikera vyanzo vya maji. Lazima mazingira ya taifa letu yapone. Tunayotukumba leo, adhabu tunayopata leo ni kwa sababu kwa kiasi kikubwa tumeharibu mazingira yetu. Lazima tunusuru mito yetu yote. Ustawi wa mwanadamu na viumbe vyote hutegemea hali nzuri ya mazingira ya asili anayoishi. Inasikitisha kushuhudia mifugo inakufa, mazao yananyauka. Ni lazima tuchukue hatua sasa, tukahakikishe tunahifadhi uoto wa asili, vyanzo vyetu vya maji, na hili ni kila mmoja wetu. Tutunze mazingira. Mazingira yetu ni uhai wetu. Tutunze mazingira yetu. Mazingira ni kioo cha jamii. Ukiangalia vizuri, utaona tabia ya watu wake. Dunia ndiyo nyumba yetu. Ni wajibu kuitunza dunia hii. Usafi wa mazingira si hiari, ni wajibu. Ni wajibu. Maelezo kuhusu ufafanuzi juu ya sheria inayohusu bima ya magari. Hapa tutasikia sheria ya bima ya magari, aina ya bima ya magari, bima za mtiwa, bima isiyo na mtabaka, ni kosa kwa gari kutokuwa na bima. Tutaelewa kundi la watu wasiohitaji bima ya magari, lakini vile vile tutachambua mambo muhimu katika bima ya magari, sera za bima. Tutaona pia ukomo wa sera za bima, tutaangalia dhamana, cheti cha bima, lakini vile vile tutachambua